So guys and gentlemen, we are here. We are back again to Ruiru. Ruiru kuna kampasi kwa hapa na kuna mali safi mingi. Mali safi kiwa na pesa. Lazima incorporate. Ile side nyingine ndo wako wengi. Itabidi nimevuka. But sauti, mafans sauti ikiwa mbaya, mwelewe. Ni juu ya gari zinapita pita. So ukivuka sauti inaharibika kidogo. Yeah. So let's do this. Niache. Oi tata wakibeba na pikipiki. Dakika moja tu. Kumrembo. I'm Eric. Now unaitwa aje? Cindy. Cindy? Kutoka class? Yeah. Kwa gazete kama? Sio. Wapi? Rosters. Rosters. Does a mind to join it when the lunch? Soon as a cooler lunch, then you go place Unaenda. Unaenda wapi? Meneza. Ha? Meneza. So it's a kingdom. Alafu tunaweza meet baadaye wewe. Ukitoka Beneza. Eh? Na siwaje nikupe tu ndo yenye tungekula lunch, wende ukule lunch. Don't mind. Sure. Siko kule. Sure. Siko kule. Ukweli? Unaogopa pesa? Mimi sijakwambia nataka. Sinakupea tu kakule lunch juu umeniambia utaki ende lunch pamoja. Hmm? Siko kule lunch. Sure. Utaki kabisa. Na si unipe namba yako tuongee baadaye basi. Unipe namba yako tuongee baadaye basi. Siwezi kata. Siwezi kata. Are you dating? Mimi, yeah. Na sasa mind tukimit baadaye twende swimo hata kama ni kesho. Kesho. Twende Sunday. Sunday majioni. Yala viva. Sawa. Sawa. So mimi nishim done kwa nataka tu nikwe moja twende tukule lunch. Tutapanga Sunday, but in the do imagine hata kama utaenda ku make your name. Sindio? No, nilikuwa nataka tu ku spend. Mimi ni mwana biashara so ku spend do hiyo si kitu ngumu. Si ngumu kwa. No. Tiketi kwa naenda. Nikulipia pikipiki. Pikipiki ni how much? Nasi lipa Uber. Zote. Lipa Uber. Then we'll talk after nini, sindio? Umeniambia unaishi wapi wewe? Ndio. Ama tufanye hivi. You can go have lunch then friend baadaye. Hata naweza kulipia mpaka hata rent this month. Na ukikuja ukitoka jioni? Jioni? Kwa namba yako. So tunaweza meet jioni twende for supper, dinner. I'm not familiar to this place. So sijui tunaweza enda Friday. Utanipigia. Utakupigia? Mm. So, unapenda kukula nini? Utajua tu. Utajua tu. Ujaandika jina. Jina ni? Cindy. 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 Siandike Cindy wa Kimbo. Ni Kimbo ama ni Ruiru? Cindy wa Ruiru. Ama usimind, pia niko na gari ninaenda niko drop. Niko sawa. Tendo salimia bro wangu basi ndo uishie. Come tu. Ndo msalimie tu. Ndo msalimie. Usiogope. Kuja basi nikwambie. Situlie. Chukua kwanza nikwambie. Ilikuwa prank. Kuja msalimie basi. Kuja msalimie. Niaje? Niaje? Kidogo? Sikuje kidogo? Naitwa Eric na wewe. Naitwa Eric na wewe unaitwa aje? Lilian. Tunaweza juana? Tunaweza juana. Kwa nini? Acha kuniogopa, mimi si mtu mbaya. Sasa sikujua. Nimekuona hapa. Sivyo, si tu. Kwani watu juana? Kujuana ni mbaya? Nilikuwa nataka kuingia hapa swimo.
wanataka tu mtu wa company. Na kesho mnaenda kudu? Tunaenda kuchukua nini kupala? Lunch. Eh. Nenda kubai nini? Chipo. Chipo. So I can buy for you. Unakula pesa ngapi? Unataka kula pesa ngapi? Ya dhao? Ya how much? Ya punch? Zipo zamia. Eh? Zipo zamia. Zamia? Na siyote ni kupea mia? Then unipee number tuongee badai. Sindio? Eh? Nunua chipo na kuku. Unanunua chipo peke yake? Misi okay. Ah, nunua na kuku na smoky. Yeah. Acha nakaaje? Eh? Nakaa kwa kuogofya? Eh. No no no. Shiko ununue. Haina shida. Pesa si shida. Unataka kununua chipo ya how much? Usinunue chipo mwito. No no no. Unanunua wapi? Kwa hivyo base plan to go. Na si ununue chipo ya mko wawili. Ununue chipo ya foso. Na kuku mzima na soda. Si ndio? Si wewe ni mali safi. Nimeamua leo ni ku spoil. Siko nunue chipo. Siogope pesa. Oh. Eh? Si. Ama tuende tununue pamoja. Ah. Tuende niwalipie. Ah. Eh. Ah? Hai si. Unaogopa nini? Ama uje na mtu anapeana pesa. Eh. Eh? Eh. Na siuchukue namba yangu basi unipigie baadaye. Naweza waita tuende form. Chukua namba yangu nipigie. Umeshtua around kwa kampu ipi? Hapa tu Zitek. Zitek. Sawa, chukua. 07? Yes. Naeka? Eh? 07. 08. 21. 40. Tampigia saa ngapi? Naweza kuja na best yako. Twende please leo. Wapi uko hivyo? Eh. Mimi sitakuwa around this weekend. Na next weekend? Maybe. Eh. Ama twende La Viva. Oh. Twende La Viva. Acha niwapatie punch basi mnunue nini? Punch mnunue chipo. Ndio. Eh. Alafu ni wakoja hapa twende tukakule pamoja kwa nyumba. Ah. Kwa nini? Si ushachukua pesa, sasa unataka kukula pesa peke yako. Shika basi. Eh? Shika basi. Unaogopa pesa? Yeah. Wave to the camera, ni prank. Ni prank tu. Aku usipuna. Ni prank tu. Eh? Eh? Bye.